Kotembarugu, nimeanza kuchezea timu ndogo Kiswani Pemba, Small Fighter, mpaka mwaka 92 nikasainiwa Jamhuri. 92 kucheza Jamhuri katika miaka mitatu. Baada ya hapo mwaka 95 tukaenda timu ya taifa, nikachaguliwa timu ya taifa, ni mmoja kati tulioleta kombe wakati wa 95. Kutoka hapo nalipomaliza kutoka kombe kuja Zanzibar, nikatoka Jamhuri nikasainiwa Mlandege. Mlandege nikacheza miaka miwili. Baada ya kucheza miaka miwili Mlandege, nikaondoka hapo Mlandege nikaenda zangu Abu Dhabi kucheza mpira makampuni. Kumaliza hapo nikarudi tena Zanzibar nikasaini Malindi. Malindi nikacheza miaka miwili nikakaa kidogo, baadaye nikaondoka Zanzibar na nikaelekea Uingereza kama kwenda kutembea. Nikurudi nikasaini Miembeni. Miembeni nikacheza mwaka mmoja, nikasaini Yanga mwaka mmoja. Baada hapo nikarudi tena Miembeni, nikacheza Miembeni, nikanunuliwa timu moja ya Omani Salala inaitwa Itihad, daraja la kwanza kanda, nikacheza mwaka mmoja. Baada hapo kurudi zangu nyumbani, nikamalizia Miembeni. Kumaliza Miembeni ndio ikatokea chansi ya kwenda kufundisha Qatar. 2007 ndio nikaanza kufundisha Qatar, 2007 mpaka 2019 ndio nimemaliza contract mwaka mwezi wa 5 ndio nimerudi zangu Zanzibar. Umezungumza historia yako kwa ufupi, lakini wengi sasa wamekufahamu. Baada ya kurudi Zanzibar, una malengo gani sasa? Nadhani umerudi Zanzibar itakuwa na malengo pia ambayo umejiwekea kuweza kuyafikia au kuwafundisha vijana wetu. Sasa niliporudi Zanzibar, katika kupata ushauri na mimi mwenyewe, vipi nilichokipata na idea niloipata nilipokuwa kukata miaka 10, nikaona nifungue academy yangu ya magolikipa ili kusaidia magolikipa wakubwa na wadogo. Hiyo ndo malengo yangu zaidi, na kuwasaidia vijana, na vile vile ni kuwasaidia na makocha wenzangu. Wajua idea, mtu wote anakuwa na idea, pengine hata yoyote hataweza kuwa na idea, kuna kitu cha kunisaidia pia, mimi nachukua mchango mtu wote ili tusaidiane, ili kusaidia vijana magolikipa ili wae kuimprove maki. Na malengo yangu maki ni kufungua academy ya magolikipa tu. Unataka kufungua academy, lakini kuna utaratibu wote ambao umefanya, utaratibu wa kufuata kwa ife kwa hapa kukupa ruzuku yao, ama katika serikali pia, katika taasisi zile ambazo ufunguzwa academy umezifuata? Vile vile ni moja kati ya kocha ambao umechukua kombe mwaka 95, na pia umechaguliwa kuwa kocha wa magolikipa wa Zanzibar Heroes ya 2019. Tuunganishe vitu vili 95 na 19. Kuna chochote ambacho utakachokiongeza katika timu ya taifa na kuweza kufanya kile ambacho umekifanya kati unakuwa mchezaji na sasa hivi ni kocha? Kwanza kuzo ushirikiano, nilipoanza kabla kuanza kuwa na malengo ya kufungua hii academy ya magolikipa, nilipitia ZFF nikakutana na rais, nikakutana na watu wengi wakanipa ushauri, lakini yote nimefuata mambo yote, nimekwenda nimerejista tayari, nimetoa nembo, nimefuatilia mambo yote. Kwa kweli nimepata ushirikiano mkubwa alo nilikuwa sikutegemea, na washukuru wote walionipa ushirikiano, na zaidi itakapoanza rasmi, hii ni kama naizindua, lakini itakapoanza rasmi na hope kwa nitapata ushirikiano zaidi. Na alafu kuhusu timu ya taifa, no, maana nataka Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima na tupe malengo, lakini tuna malengo makubwa wa kuanoa vijana na kuweka level yake, ile nilivyopata ule ujuzi, na mimi nataka niwape ujuzi ili na wao baadaye wajua sasa kama sasa tunafundishwa kitu fulani, ili ule ujuzi wote nataka niwape vijana. Na akiondoka, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutaleta mabadiliko, na hasa na timu iliyochaguliwa. Nashukuru kwanza, nawashukuru sana ZFF, nashukuru sana coach Morocco kwa kunipa chance
kwa kuniona nipe chance ule mchango wangu ulionao ili niwasaidie vijana. Tumalizie sasa kwa vijana, unatoa wito gani kwa wazazi na level gani ya wachezaji ambao unawataka kwa wa kuwa nao ama kuwasajili katika akademi yako? Tuanze hapo katika level ya vijana, alafu tuende kwa wazee na pia kwa kila mtu ambaye anahitaji afanye nini ili ajiunge katika akademi yako. Akademi yangu nataka kuanzia miaka 10 na kuendelea, na vile vile nitatoa chance kwa siku nyingine kwa kufundishwa magolikipa pengine wa vilabu watakuwa wakihitaji pia vya kuwafundisha. Na vile vile nitatoa bado, ndo tupo katika kuiweka, na uzinduzi rasmi utakapokuwa itakuwa tutatoa kila kitu kitakachokuwa kwazi. Na vijana tu miaka 10 itabidi kama mwanae atakayekuja kuwa goalkeeper ilo kumuomba itabidi aje yeye mzazi mwenyewe amwandikishe mwanawe, na si kwa mazoezi apate chance ya kumleta na kumrudisha, kwa sababu sasa hivi tu akademi yetu kwa ni ndogo, hatuna uwezo kama kukodi basi na kwenda kumchukua na kumrudisha. Na vijana, kwa sababu vijana hao tutaweka siku ya Ijumaa na Jumamosi, ile siku zilizokuwa hakuna school na hakuna chuo. Na kuna malipo. Ndio hapo ndio mpango wetu tutaweka, lazima itakuwa malipo, kwa sababu si peke yangu nitakofundisha, tabii nitatafuta na makocha wengine ili wanisaidie. Na itakuwa uongo bila kumpa mtu sabuni, itakuwa hereke, lakini lazima malipo kidogo yatakuwepo. Ni malipo maki ya kusaidia ile academy ikue. Ingekuwa tuna uwezo kabisa tusindei tungeka free, lakini na zaidi mtu akitoa kitu inakuwa anaweza kufanya kitu zaidi. Tofauti kwa hatoi chochote atakuwa make hajali. Na vile vile tutaweka na contract zetu, kama tutaweka mikataba, mchezaji yote atakavyokuwa tutamwekea mikataba vipi ata